Naona jasho alikauka. Eh, alikauka na alitakauka kwa sababu tunalala mchaka mchaka mpaka Mbagara. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa yote ametenda katika uwanja kwa Mkapa. Genda Mali wamekumbana na punzi ya moto, wamelala. Hii ndio Simba, hapa ndio kwa Mkapa na hii kwa Alpaso. Tukisema mtu atoki, tuna maana kubwa na tunamaanisha kwa nini hawatoki. Lakini wote kwa wote tunashukuru vijana wetu, nashukuru mashabiki wenzangu. Tumekuja kusupport team na tuendelea kusupport. Hii ni safari ndefu inaelekea safari ya nusu finali na kwenda kuelekea finali na kuweza kuchukua ubingwa kabisa. Ni bwana, wakati kipindi cha kwanza kinamalizika bila bila, hali yako binafsi ilikuwaje? Ah, nilikuwa vizuri kwa sababu timu nilikuwa naamini, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema ukila na mtoto mdogo mkubwa unaachia kwanza, mtoto atangulia kufanya mambo yake, kwa sababu mkubwa ukipiga tengo zako za kikubwa biashara imekwisha. Tulikuwa tunasubiri kiza kiingie tufanye mambo yetu, kwa sababu kipindi cha kwanza kuna mijitu ilikuwa iko macho inaangalia, tumewapiga upepo wamelala. Kipindi cha pili tukafanya mambo yetu, kesho asubuhi utopolo wanajua kwamba mnyama robo finali. Wala kesho kwenye kijio cha kahawa pale maeneo ya stesheni watakuja mashabiki wa Yanga kuwa amba, kama ambavyo imekuwa siku zote. Siku zote katika watu duniani hawana haya mashabiki wa Yanga. Wameumba kama dagaa kauzo, hata ukimtia rangi siku zote macho yake vile vile. Naamini watakuja, lakini yote kwa yote ni wape za ndani. Adebayo na saini saizi ndani huko. Za ndani? Za ndani Adebayo, Adebayo na saini saizi humo. Tunamaliza kazi sisi. Eh, za ndani. Za ndani kabisa.